French, you know. Thanks for understanding me with my nonsense. Thanks for always being there for me. Appreciate you. I love you so much. Thanks to all. Alafu pia kuna vifaa vingine yeye mwenyewe anazo. Otoyo, Mzanako, the pacemaker, tafadhali, hebu piga hiyo kamera vizuri. Mazee, Otoyo kaka, nilikuwa nimegusa grenade kumbe kulikuwa nimeshasetiwa. Ah, kumenituka vibaya. Tulia kaka. Pole. Samahani. Bado. Sasa. Ngoja nilishtue kidogo, kuna zingine pale nyuma zimewekwa. Hii kina mama mnaona kule lakini mama. Kama muoni sasa hii ndio show yenyewe. Huyu bwana amekasirika. Hapa kuna nafikiri steps karibu 70. Kama si 100 na 50 hapo. Anasikia mimi nataka nyaga hiyo step pale. Sio atafika vipi? Nafikiri anapoa helicopter. Haya. Tuambie kidogo tu kabla ujaendelea. Kidogo tu. Thanks for your friendship. Thanks for understanding me with my nonsense. Thanks for always being there for me. Appreciate you. I love you so much. Thanks to all. Alafu pia who am I? The best dad ever. The best dad ever? Yes. Ooh, mwah.